ta mimi na msifu Bwana Tuamusifu Bwana Tuamusifu Bwana Tuamusifu Bwana zimwaga kwa madhabahu zitachafua sababu ya mafuta iliko ndani. What if kama tungeweka ile mkeka alafu tuzimwage juu? Zimefungwa in what? In what of seven? In what? In bunch or in band or in what? Bando. Bando, bando. Bando, bando. That's a bando. Aya, tandaza hapa. Zimwage hapa, right here. Aha, yeah, yeah. Hizi kelele unasikia kwako, hii kazi ndio inaanza. Wakae nyumba zako mpaka matenant watalipa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunatangazia hii misumari ambayo tunaenda kuibeba leo, ya kwamba building na construction zinaanza ndani ya manyumba yetu. Laana ya kutojenga inavunjika kupitia hii misumari ambayo imekuwa ndani ya mafuta. We want to decree and declare ya kwamba shetani
fulani umepoteza vita. Watu wenye mahardware ni wakati wa kuinuka. Watu wanaodeal na chuma ni wakati wa kuinuka. Makisi ya mashamba yaishe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watumishi wako wachungaji wanachukua microphone na wanakuja kusimama hapa kutangaza kitu. Pastor Jumba, wapi microphone? Ukuje unene hizi misumari. Lebrega, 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 lebrega. Neema ya Bwana, kwa uwezo wa neema ya Bwana, hakuna chochote ambacho shetani atafanya, maana tayari nabii amenena. Nabii akinena inatendeka. Kujenga itatendeka. Kununua mashamba tujenge inatendeka. Kuinua mijengo katikati ya jiji la Nairobi inatendeka. Kujenga kishagi, kujenga ushago, kujenga kijijini manyumba ya maana inatendeka. Watumishi wa Bwana wale tumenunua mashamba hatujajenga makanisa. Laana ya kutojenga makanisa inavunjika leo, inavunjika leo. Tutavunjika leo. Tutajenga nyumba za ibada. Ewe Bwana wa mabwana, onekana leo. Ewe Bwana wa majeshi, onekana kila njia inayopitia hii misumari. Manyumba tunayojenga hayataingizwa majeneza. Hatutakuwa tumejenga na tunakufa mapema. Tutaishi ndani ya manyumba, tutaishi ndani ya manyumba. Wachawi na waganga, laana na mikosi, mitungi na jiza, kuanzia siku ya leo imeteketea, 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 imeteketea. Waliotaka tufe mapema, waliotaka tuzikwe mapema. Fire, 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 fire. In the mighty name of the Lord, kuanzia siku ya leo injili ya ufufuo imetangazwa hapa. Unabii wa kuinuka umenenwa hapa. Na ndio maana siku ya leo kipali cha Bwana, uaminifu wa Bwana, ushindi wa Bwana, eneo la madhabahu, nguvu za msalaba zimeshinda. Nguvu za msalaba zimeshinda, zimeshinda, zimeshinda. Neema ya msalaba imepepea, imepepea, imepepea. Upako uko hapa. Upako wa kuinuka. Upako wa kujenga. Upako wa kutetewa. Upako wa kuinua. Mashamba yaliyo na makesi hapa kama tunaishi. Mapako, oka, mapango ya shetani kule alijificha. Mapango ya shetani kule alijificha. Mapango ya waganga mitaa na kule washirikina wanaishi, wakituroga. Hawanao, hawana chao, hawana chao. Ndio maana leo uzima, uzima na mapato, na mapato, na mapato. Tunatangaza mulipuko kwa jina la Yesu Kristo. Bila bali misumari itaingia. Wacha pawe mulipuko. Wacha pawe mulipuko. Wacha pawe mulipuko. Palipokuwa pamefungwa, pakapata kufunguliwa. Waliokuwa wajengi wakapata kujenga. Tumeachilia mafuta. Mafuta ya kitume. Mafuta ya kuinuka. Mafuta ya urejesho. Urejesho kwa maisha yenu. Urejesho wa mashamba. Urejesho wa mashamba. Urejesho wa kujenga kwa jina la Yesu Kristo. My God, my Lord, pale msumari huu utakapogonga, wacha kila roho ikapata kuondoka. Wacha kila kifungo kikapata kuondoka. Roho za limitation zikapata kuondoka. Roho za vifungo zikapata kuondoka. Wachawi kwa jina la Yesu.
wakapate kuondoka. In the name of mercy Jesus, rakadadadada, kwa jina la Yesu Kristo, na kama vile Yesu alivyopigwa mshumari huu katika mikono yake, na damu ikatoka, na ilipotoka ikaanguka chini, neno la Bwana linasema kwa mishumari, kwa mapigo yake, kwa mishumari, kwa mapigo yake tumepata ondoleo la dhambi. Ninatangaza kila dhambi kwa maisha yako, kila laana kwa maisha yako, kila kifungo kwa maisha yako, kivunjike, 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 kivunjike. Na kama vile neno linasema kwa damu ya Yesu tumetakaswa, kwa damu ya Yesu tumefunguliwa. I declare and I declare in the name of Jesus, by the blood of Jesus, may you be loose, may you be loose, may you be loose, may you be loose. Every chain, may it be broken. Kwa jina la Yesu, kila nyororo ikapate kuanguka, kwa jina la Yesu. Na kama vile neno la Bwana linasema, alishinda mishumari, alishinda mauti kupitia neema hii ambaye Baba ameiachilia. Pokea neema ya ushindi, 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 pokea. Na kama vile Baba amekanyaka hizo mishumari, alama ya kuonyesha ya kuwa vifungo vyako viko chini ya nyayo zako, viko chini ya nyayo zake, ni mateso yako chini ya nyayo zake. Kama kuna mtu anaamini, sema Jesus, Jesus. Jina la Yesu Kristo, hii misumari inaenda kuua waganga, inaenda kuua wachawi. Wale wachawi wamekuwa wakitumaliza, wale waganga wamekuwa wakitumaliza. Mahali tunaenda kuiweka hii misumari ni majeneza yao yataundwa, sio majeneza yetu. In the name of Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asante Baba. Kama nabii wako Jehova, ninatangaza jioni ya leo, yoyote atakayeenda na hii misumari Baba, ikatende miujiza katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza miujiza, tunatangaza miujiza, tunatangaza miujiza, kama manabii, kama mitume, kama watumishi wako Bwana, tunatangaza hii misumari ikafanye miujiza kwa maboma, ikafanye miujiza kwa manyumba, ikafanye miujiza Baba, ikatende miujiza katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ulitumia fimbo Musa alikuwa nayo, na miujiza ikatendeka. Waganga wakaona miujiza, wachawi wakaona miujiza Baba. Ninatangaza Jehova, atukiwa embassy wakama manabii wako Jehova, ya kwamba miujiza inaenda kuonekana, watu wanaenda kupona magonjwa, watu wanaanza kujenga manyumba, watu wanaenda kujenga magorofa. Kuna wengine walianzisha michengo na hata wajamaliza. Walipoanza michengo kazi ikaisha, walipoanza michengo bado wakanyang'anywa pesa, wakanyang'anywa kila kitu, na michengo imesimama. Kuanzia leo, kuna watu michengo yao ulianza kuchenga, walianza kuchenga na ikashindikana. Kuanzia leo wanaenda kuchenga, wanaenda kuchenga, wanaenda kuchenga Baba. Tunatangaza miujiza ya kuchenga, miujiza ya kuchenga, watu wajenge manyumba, watu wakajenge magorofa katika jina la Yesu Kristo. Wachawi na waganga wanayefunga watu wasijenge, kazi zao zimeisha leo, mapepo yao imeisha.
umeisha leo, uchawi wao umeisha leo. Baba tunatangaza miujiza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Anasikia roho anasema kuna mtu uko kwa ibada hii, ulianza mchengo na ikakatikia katikati. Kuanzia leo Bwana anakupa pesa ya kujenga, Bwana anakupa pesa ya kujenga. Anasikia roho anasema kuna mtu anaishi Nairobi hii, ndugu zako wamejenga, dada zako wamejenga, na wewe hujajenga. Roho anasema unaenda kujenga, roho anasema unaenda kujenga, roho anasema unaenda kujenga katika jina la Yesu Kristo. Isaiah 22:23 inasema, I shall fasten you like a nail in a sure place, and you shall be for glory in your father's house. Makendos kuparia katoligre godosi kata wagambege deskoto toligre tolia lededea shatua rakatalia degara. Vile tumesimama juu ya hizo kusimari, leo hii tunatangaza baadhi tuliachaniwa, tunaunganishwa. Kwa sababu musimali inaunganisha, tunaunganishwa na baraka, tunaunganishwa na upenyo, tunaunganishwa na breakthrough, tunaunganishwa na kazi, tunaunganishwa na ujenzi, tunaunganishwa na mambo makuu katika jina la Yesu Kristo. Na vile tumeweka misimari chini ya miguu yetu, tunaweka kifo chini ya miguu yetu, tunaweka sanduku na jeneza chini ya miguu yetu, tunaweka kifo ya waganga na wachawi chini ya miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Hautakufa kabla ya wakati wako, hautakufa kighafla, accident haitakuua. In the name of Jesus Christ, tunatangaza katika jina la Yesu, kuanzia leo vile musumali inagongwa na inaingia, utaingia pahali umelenga, utaingia pahali umeangalia, utaingia pahali umetamani. In the name of Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo alisulubiwa, Pilato alisema ya kwamba kuna kibao ambacho kilikuwa kimeandikwa ya kwamba he is the King of Kings and Jesus the King of the Jews. Ilikongelewa kwa msalaba, ilikongelewa kwa misumari. Wayahudi wakasema hiyo ifutwe, lakini Pilato akasema, what I have written, I have written, what I have written, I have written. Ilikongelewa kwa misumari, nasema kile ambacho Mungu amekubariki nacho haiwezi kafutikwa, haiwezi kafutiliwa mbali. The conception will be irrevocable, hiyo success will be irrevocable, washirika wataingia, hiyo itakuwa irrevocable. What I have written, I have written. Ilikongelewa kwa msalaba, ilikongelewa kwa misumari. Pilato akaandika akasema, Jesus the King of the Jews. Mafarisayo wakasema hiyo ifutwe, itemekane, alisema he is the King of the Jews. Pilato akasema hapana, what I have written, I have written. My brother and my sister, mahali huu msumari utakongelewa, mambo yataendelea kabisa, hata shetani akifuta haitaweza futika, haitaweza futika, haitaweza futika. Mahali itakongelewa hakuna kitu itafutika, ndoa haitafutika, relationship haitafutika, masomo hayatafutika. In the name jina la Yesu Kristo. Baba, tunasimama mbele zako, mbele ya haya madhabahu, tukitangaza ya kwamba hakuna chochote kitakayozuia watu wako watakapochukua hivi sumari popote kwenda. Bwana, naomba kwa jina la Yesu Kristo, ishara na maajabu zikawaandame kwa neno la mtumishi wako Nabii Askofu Mwiru, pamoja na manabii wote, pamoja na kanisa nzima, tumeungana pamoja na kukubali na maana imeandikwa, lolote mtakalo kubaliana
kubadilika.